Poa. Mzima? Mzima. Unajulikana kwa majina gani? Naitwa Mariam. Oh, Mariam. Mariam hapa IFM Charity tumesimama kama nani? Nimesimama kama kamati ya chakula. Kamati ya chakula. Mm. Utahakikisha vipi kesho wale watoto wanakula vizuri, safari inaenda vizuri? Ah, tuseme tu kweli tumejipanga na tuko vizuri. Mambo ya chakula, tuko very organized, vinywaji vya kutosha, maji ya kutosha, bites za kutosha kama zote. Neno kwa wadau ambao wanataka kuchangia chochote, wanafuata utaratibu gani? Kuna utaratibu upo, kuna account ya NMB, kuna namba ya Airtel Money, kuna namba ya kawaida ya kutuma, kuna yani taratibu zi...